Utangulizi wa Agano la Kale. Agano la Kale ni sehemu ya kwanza ya Biblia. Sehemu ya pili ikiwa Agano Jipya. Neno agano lamaanisha mkataba. Lahusu uhusiano kati ya Mungu na binadamu. Kama ilivyosisitizwa katika vitabu hivyo, kuhusu uhusiano wa Mungu na watu wa Israeli. Vitabu vya Agano la Kale kwa ujumla viliandikwa kwa Kiebrania na mahali pengine kwa Kiaramu. Vitabu hivyo vya Biblia ni vya namna mbalimbali na vimetokana na hali mbalimbali. Karibu katika vitabu vyote, jambo moja linalosisitizwa mara nyingi na kwa namna mbalimbali ni kwamba Mungu ambaye watu wa Israeli walimwabudu ni Mwenyezi Mungu, mkuu wa mbingu na dunia. Yeye ni mwaminifu kabisa kuhusu ahadi zake alizowapa watu. Historia ya watu wa Israeli, kama ilivyosimuliwa mara kwa mara katika baadhi ya vitabu hivyo, ni picha thabiti ya njia ambayo Mungu anatumia kushughulika na binadamu. Msemo Agano la Kale unatumiwa hasa na Wakristo kutaja maandishi hayo na kuyabainisha na maandishi mengine ambayo Wakristo wanayakubali kuwa maandiko matakatifu, yaani Agano Jipya. Yafaa kukumbuka kuwa Wayahudi wanakubali tu yale maandishi ya Agano la Kale kuwa maandiko matakatifu. Tena wanayataja maandiko hayo kwa jina Tanaki, neno ambalo Torah, sheria, Nebiim, manabii, na Kethubin, maandishi, ndivyo wanavyogawanya vitabu hivyo katika mafungu matatu. Biblia ya Kiebrania imegawanyika basi kama ifuatavyo: Sheria, Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Manabii, Yoshua, Waamuzi, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, na Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili. Isaya, Yeremia, Ezekieli, Hosea, Yoel, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Maandishi: Zaburi, Ayubu, Methali, Ruth, Wimbo ulio bora, Mhubiri, Maombolezo, Esta, Daniel, Ezra, Nehemia, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili. Ndivyo mgawanyo huo ulivyo katika Biblia ya Kiebrania na toleo lijulikanalo kama toleo la Masora. Hata hivyo, tafsiri maalum ya Agano la Kale katika Kigiriki ijulikanayo kama Septuaginta, kifupi LXX, ina mgawanyo tofauti kidogo na pia ina vitabu kadhaa ambavyo haviko katika Biblia ya Kiebrania. Mgawanyo huo ndio unaofuatwa katika tafsiri nyingi za Biblia ya Kikristo kama ifuatavyo: Vitabu vya historia: Yoshua, Waamuzi, Ruth, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, na Wafalme wa kwanza
na Wafalme wa Pili, na Mambo ya Nyakati wa Kwanza na Mambo ya Nyakati wa Pili, Ezra, Nehemia na Esta. Vitabu vya hekima: Ayubu, Zaburi, Methali, Mhubiri, Wimbo ulio bora. Vitabu vya manabii: Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Tofauti hii ya mgawanyo wa vitabu vya Agano la Kale ni majina ya mgawanyo huo unaotilia mkazo zaidi aina ya maandishi hayo. Kwa hiyo inaposemwa vitabu vya sheria, sio mkusanyo wa sheria tu, ila yahusu mwongozo wa maisha ambayo umepangwa na kuwekwa katika matukio ya historia ya kukombolewa kwa watu wa Israeli na kadhalika. Baadhi ya maandishi hayo yanasimulia mambo au matukio ya kihistoria kama vile mambo walioyatenda wafalme, viongozi na makabila fulani na kadhalika. Baadhi ni vitabu vya manabii ambao kwa maneno yao na maisha yao wamemtumikia Mwenyezi Mungu. Mara kwa mara walipinga matendo yote ya watu ambayo hayakupatana na utumishi wa Mungu na ibada yake. Lakini wakati mwingine wa misukosuko na shida, waliwakumbusha watu ahadi za Mungu na kuwapa tumaini la hali mpya siku za usoni. Baadhi ya maandishi ni ya aina ya hekima, aina ambayo ilikuwa kawaida huko Mashariki ya Kati na hata baadhi ya nchi zetu. Katika Israeli, maisha ya hekima yalisisitizwa na kufundishwa kwa tenzi, methali au vitendawili. Vingi katika vitabu vya aina hiyo viliandikwa kwa ufasaha na mashairi kama vile Methali, Zaburi na kadhalika. Hatimaye ipo pia aina ya pekee ya maandishi ambayo yamo au yametiwa katika ufasaha unaoambatana na mambo ya mwisho wa nyakati. Maandishi ya aina hiyo hutumia vielelezo, maono na njozi kwa wingi. Jambo la msingi katika maandishi hayo ni ujio wa utawala wa Mungu siku za usoni, jambo ambalo lamaanisha pia mwisho wa tawala na nguvu za adui wa Mungu na watu wake. Tazama kwa mfano kitabu cha Danieli, Zekaria na kadhalika. Mungu na mwanadamu. Mwanzo sura ya 1 hadi sura ya 11 mstari wa 9. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 1 hadi 31. Uumbaji wa vitu vyote. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda, ambao mbegu zake zimo ndani yake, kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena ndivyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mungu akasema, maji yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege alukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, nyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu
alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yana mbegu. Vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 6. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3. Mapumziko ya binadamu. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya 7, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 25. Uumbaji wa jamii ya Mungu. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa 4. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa 4 ni Frati. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, akamweka katika bustani ya Edeni
ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 hadi 24. Kutotii kwa familia ya kwanza. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 6. Makosa katika jamii. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa mti ule wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.